Habari za wakati huu mtazamaji wa EA TV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Kukosekana kwa huduma za afya karibu na wananchi, hasa maeneo ya vijijini nchini Tanzania, kumetajwa kwamba ndio chanzo cha wakina mama wengi kupatwa na ugonjwa wa fistula, huku wengi wa wakina mama hao wakikosa elimu ya kuugundua ugonjwa huo mapema. Aidha, ndoa za utotoni pamoja na mimba za utotoni navyo ni moja ya vyanzo vingine ambavyo vimekuwa vikisababisha wasichana kupata maradhi hayo, ambapo kwa mujibu wa wadau wa fistula hapa nchini, bado tatizo ni kubwa kutokana na wananchi kutotambua kama ugonjwa huo una tiba. Kwa Tanzania tunakadiria kuwa na wagonjwa 3000 wapya wa fistula kila mwaka. Na kati ya hao tunatibu wastani wa wagonjwa 1400 kila mwaka. Kwa hiyo tunabaki na wagonjwa kama 1600 hivi. Kwa tunakuwa na backlog kila mwaka ya wagonjwa 1600. Kwa hiyo bado tuna wagonjwa wengi sana wa fistula wako mtaani hawajapata matibabu. Kwa hiyo wasichana wakijitambua, wakasimama wenyewe, wakakataa, lakini pia wakapata msaada na support kutoka kwa wazazi wao na wananchi wengine katika jamii, itawasaidia sana kuwalinda. UNFPA tuna kauli mbinu mbalimbali, lakini tunasema kwa wasichana tuwalinde, tuwapende. Na tunamwambia msichana ashikilie ndoto yake elimu, basi ashikilie elimu ili aweze kumaliza, na haya mambo ya uzazi yataanza baadaye. Tuendelee na Kurasa. Mkurugenzi mkuu wa shirika la viwango nchini Tanzania TBS Bwana Joseph Masikitiko amewataka wafanyabiashara wanaofanya biashara zao kwa kutumia vipimo kuhakiki vipimo hivyo kama vina ubora unaokubalika kwa matumizi kabla ya kuanza kuvitumia. Bwana Masikitiko amesema shirika la TBS lina maabara yanayotambulika na kuthibitishwa katika upimaji wa vipimo, vikiwemo vile vya mizani, ambavyo vingi kati ya hivyo vimekuwa vikitumiwa na wafanyabiashara bila kuvihakiki. Vipimo vingine vyote ukitaka kuvipima kama ni sahihi, hapa sisi ndio wenye kipimo cha kwanza. Wengine wanavitumia katika biashara zao, wanavitumia katika uzalishaji, wanavitumia katika huduma, lakini sisi ndio tunaothibitisha kwamba kama ni jiwe la kilo 1, hili ni kilo 1 kweli. Unaposema lita 1, yule anapima lita 1, lakini sisi tunapima ile kipimo chake cha lita 1 ni sahihi. Tumalizie Kurasa kwa hili. Kampuni ya simu za mkononi ya Tigo imesema itahakikisha inajikita zaidi katika kuendelea kusimamia maslahi ya wateja wake kwa kutoa huduma nyingi, ikiwa ni pamoja na manufaa kwa wateja wake. Meneja mkuu wa Tigo Bwana Diego Gutierrez amesema hayo wakati wa uzinduzi wa huduma mpya inayojulikana kama Tigo Games, ambapo mteja akishajiunga na kifurushi anaweza kuchagua michezo aipendayo na kuicheza wakati wote. Tigo Games ni huduma ya kitandao ambayo imesheheni michezo zaidi ya 800 kwa ajili ya wateja wa Tigo walio na vifaa via interneti ambayo inajumuisha Android katika simu za kisasa. Kuzinduliwa kwa Tigo Games kwa mara nyingine kunawezesha kujikita kwa Tigo katika kukuza mabadiliko kwenye maisha ya kidijitali. Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EA TV.